na tuna ukumbi wa mila na desturi za Watanzania. Unaweza kujua tabia na maisha ya makabila mbalimbali. Tuna ukumbi wa biolojia. Unaweza ukajua sayansi mbalimbali za maisha yetu sisi na viumbe hai na kadhalika. Kwa hiyo viko vivutio vingi, lakini kivutio kingine ni hichi ya hii program. Programu hii tumeianzisha ili watu waingie makumbusho. Kama uwezi kama huna nani hamu ya kwenda kule, lakini tumekuendelea programu ili uweze kuja sasa na familia yako. Kwa sababu hii pia ni tiba. Nikiwa na maana kwamba sanaa ni tiba. Unaweza ukawa na stress na nini msongo wa mawazo niseme wa kutokana na kazi mbalimbali. Lakini ukaja hiyo labda tarehe 23 kwa ajili ya maonyesho jukwani. Ukifika pale unakaa Tanzania nzima. Tuna theater mbili. Theater ya kwanza ni ya Chuo cha Sanaa Bagamoyo na theater nyingine ambayo ni ya kisasa kabisa niko pale Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni. Kati ya vitu ambavyo serikali imefanya vitu vikubwa sana ni kutengeneza theater hizi. Sasa Watanzania wengi hawajaingia theater. Na wanaosafiri kutoka hapa kwenda nje wageni huwa ndio wenyeji wao kule ndio wanawapeleka theater. Kwa nini wanawapeleka theater? Kwa sababu kwenda kupata tiba. Na nafikiri kuna shida Isaac anajaribu. Tatizo ni nini? Kwa nini Tanzania hawaendi? Nani anayekosea? Tatizo kubwa ni utandawazi. Naweza nikapeleka lawama zangu huko kwamba wengi wanahadakia au wanapenda vitu vya nje wakifikiri kwamba hivyo ndivyo vitu ambavyo ni vizuri zaidi kuliko vitu vya ndani. Lakini hawapendi kwa bahati mbaya vinatangazwa. Nyinyi na nyinyi mnatangaza kulingana na kwa sababu huwezi kuchagua kwa mfano moja kama huna mbili. Kuna mbili kuna moja. Mimi nitachagua moja kwa sababu naiona. Najaribu kuona inanisaidia nini. Sasa hii maana yake haitangazwi. Hii maana yake watu hawaifahamu. Kama nilivyosema kwamba ni utandawazi kwa sababu ni kwamba milango mikubwa ya utandawazi ni vyombo vya habari ambavyo ndivyo vinavyoingiza tamaduni za nje kwa wingi na ndio zinawafikia Watanzania kwa kupitia smartphone. Lakini pia hata vyombo hivyo vya habari kiona maana kwamba ya programs mbalimbali zinazoendeshwa kwenye vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo unakuta mtu anaiga baada ya kuona kwamba ameona hichi kitu kiko Ulaya. Mimi nafikiri kwamba na nyinyi mmefanya program kama hizo zikakosa watazamaji na zikazijasaidia. Kwa mfano sasa hivi sisi huwa tunaalika vyombo vya habari vije, lakini uitikio wao ni mdogo kidogo kwenye hii program. Labda nitoe tena wito kwa ITV. Kwanza tunashukuru kwa kutupa hii nafasi adhimu kwetu. Kwa kupitia maonyesho haya vyombo vya habari vinaweza vikapata programs. Programs za sanaa na utamaduni. Lakini tumejaribu kuongea na baadhi ya vyombo vya habari waweze waje wakapche wachukue waonyeshe wa Tanzania. Kwa sababu si wa Tanzania wengi ambao wanaweza wakaja kwenye maonyesho haya, lakini kwa kupitia vyombo vya habari wanaweza waka na kutengeneza program ni gharama kama unavyojua. Lakini sasa sisi tumetoa hii nafasi kwamba vyombo vya habari vije vitengeneze. Lakini sasa unakuta hapo kuna kusondo, maana najaribu kutupia kidogo lawama kwa upande wa vyombo vya habari. Tunaweza tukapunguza program nyingi za nje. Naomba nikwambie kitu kimoja mtangazaji kwamba Ulaya imekuwa Ulaya wameendelea au nchi zilizoendelea zimeendelea kwa sababu ya kuuza utamaduni wao. Sasa hivi umoja wa Ulaya unataka kuingia makubaliano na nchi za Kiafrika kibiashara kwa sababu wauze utamaduni wao. Na sisi tunatoa hela zetu kununua utamaduni wao, tunawatajirisha wao. Na naipongeza sana serikali kwa kusema kwamba hapana, hem tusubiri kidogo kwanza tuliangalie hili. Isaac Mpai. Naam, naomba nirudi katika onesho hili ambalo amesema kwamba linafanyika kila mwisho wa mwezi kama sijakosea. Wanawaita vipi watu wenye sanaa ambazo zinatambulisha Tanzania kama utamaduni wa Mtanzania? Kwa sababu inawezekana kuna mtu ana sanaa yake na pengine ameamua kubaki nao, na kitu unapokiona mara nyingi una tabia inajengwa tabia kukiamini. Na maonesho makubwa kama haya ambayo mnayoonyesha kitaifa, mnawahusisha vipi watu ambao wana sanaa zile za kitaifa ili nao waweze kuwepo, watu waweze kujua utamaduni na namna ya kuendeleza? Kama nilivyokwisha kusema kwamba tunatoa wito kwa wasanii mbalimbali waweze kuja. Na mtu kama unajua kabisa kwamba wewe una kazi yako ya sanaa ambayo kwa kweli ina vionjo, inazingatia Utanzania,
sisi tunaipokea na ndio maana tunashirikiana na BASATA moja kwa moja kama nilivyosema, kwa sababu hawa kama ni kupima viwango, basi hawa ni TBS kwa upande wa sanaa. Hawa wanatusaidia kujua kabisa kwamba huyu anafanya kazi bora, huyu kazi yake haina maadili. Kwa hiyo hawa watu hatuwezi kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nitoe wito, kwa sababu najua kwamba Watanzania wengi labda hawajapata taarifa ya programu hii. Kwa watu ambao wanajua kabisa kwamba wanahitaji kuutangaza utamaduni kwa Kitanzania kwa kupitia sanaa, basi hawa waje. Milango iko wazi. Labda niseme kitu kimoja, ni kwamba uitikio wa Tanzania katika maonyesho haya uko chini kama tulivyokwisha kusema. Maonyesho haya yamekuwa ni faida kubwa sana kwa wageni mbalimbali ambao wako ndani ya nchi, hususani mabalozi na kadhalika. Wengi sana wanakuja pale na wanafurahi sana. Sasa ni wito wangu kwa Watanzania na wenyewe waache kufikiria kwamba sanaa za Kitanzania, ukishabikia au ukiwa mpenzi wa sanaa za Kitanzania, wewe ni mtu mshamba. Namshukuru sana pia nimpongeze mzee wetu Reginald Mengi, Dr. Reginald Mengi amekuwa akisapoti sana tasnia hii ya sanaa. Na hata tulikuwa tuna maonyesho miezi miwili iliyopita, alihudhuria kwenye maonyesho ya ufundi. Anaisupport. Kwa hiyo Watanzania na wenyewe wawe na moyo kama huu wa huyu mzee. Wajitokeze kusupport sanaa zetu za Kitanzania. Nadhani tukifanya hivyo tutafika mbali. Na wale ambao walikuwa wamekata tamaa ya kuona kama ukiwa msanii wa Kitanzania basi hauna thamani, na wenyewe wataibuka na wataonyesha kazi zao, na Tanzania itapiga hatua kutoka hapa tulipo na kwenda mbele. Kama nilivyosema, sanaa ni maisha, na ukiondoa sanaa utakuwa umeondoa maisha. Degashe, hayo maonesho ambayo mnakusudia kuyafanya ni makubwa na ni ya kitaifa, pengine mnawapata vipi watu katika mikoa mbalimbali? Kwa sababu kama nimekusikia vizuri, ulisema kuna mkoa wa Tabora ambao wao ulijitokeza ukafanya maonesho, ukajitokeza kushiriki. Pengine mna watu wenu katika mikoa mbalimbali ambayo kimsingi yana historia kubwa ya Tanzania, ili kuweza kuhamasisha mbali na hii ambayo mnaifanya kitaifa, lakini katika mikoa yao, ili wale watu wanaofanya zile sanaa waweze kuibuliwa na kuonesha kazi zao kitaifa. Hii ndio safari huko ndipo tunapoelekea. Nilivyosema kwamba yule wa Tabora alikuwa ni yeye mwenyewe, baada ya kusikia ni mchoraji mzuri sana, yeye akasema, jamani, mimi siwezi kupitwa na hili jambo jema. Kwa hiyo moja kwa moja alikuja na alipata nafasi ya kukutana na hao walaji wa sanaa na wamewekeana mikataba. Pengine nini mna watu wenu katika mikoa mbalimbali kuweza kuwapata watu hao, au mpaka asikie mwenyewe? Kwa sasa hivi kama nilivyosema, ni mpaka wao wasikie kama hivi. Ndio maana tumekuja ITV, mmetupokea ili kuweza kuwafikishia ujumbe huu wa Tanzania kwa ujumla. Sasa huko nikasema hii ndio safari huko ndipo tunapoelekea sasa, at least kuwagusa Watanzania wote. Kwa sababu Tanzania yetu ina maafisa utamaduni kila wilaya. Kwa hiyo kwa kupitia vyombo vya serikali vilivyomo katika wilaya na mikoa, basi tutawaangazia hawa wasanii waliopo huko. Lakini kwa wale ambao wanajua kabisa kwamba wanaweza wakaja Dar es Salaam kufanya haya maonyesho, sisi hatuna fundi tuseme. Na aliyeko mkoani pengine anatakiwa aje na vitu gani? Ni vitu gani anatakiwa aje na, pengine abebe kama ana CD zake, ama vitu gani anatakiwa kuvibeba katika kwenye programu hii ambayo mnaiendelea kuiendeleza? Kwanza awe amesajiliwa na BASATA, hiyo ni moja. Lazima ajibebe yeye kama ni Mtanzania, msanii wa Kitanzania anayetambuliwa na serikali yetu. Lakini kitu kingine, anaweza akaja na kazi zake za sanaa tukaziona, kwa sababu maonyesho haya ni kazi za ufundi kama nilivyosema, na kazi za jukwaani. Kwa hiyo kama ana picha za kazi za ufundi na au video zinazoonyesha kazi zake za jukwaani, kuna jopo maalum limeundwa kati ya wataalamu wa makumbusho, lakini pia na wasanii wenyewe. Tunatumia pia mashirikisho ya wasanii katika kuhakikisha kwamba
tunawafikia wasanii wote. Sisi kama makumbusho, sisi tuna kazi zetu za kimakumbusho, tunatimiza wajibu wetu kama makumbusho, lakini pia tunawashirikisha wale wenyewe manguli wa fani hizi ili waweze sasa kutuunganisha moja kwa moja na hawa. Ili isionekane kwamba makumbusho wametoa upendeleo kwa mtu fulani, hapana, lakini hizi jumuiya zenyewe za wasanii. Mashirikisho wasanii. Na ndio maana serikali inapenda sana sasa hivi wasanii waingie kwenye mashirikisho ili waweze kutambuliwa. Badala ya kuja mmoja mmoja, unasema kwamba mimi niko katika shirikisho fulani au shirikisho linasema huyu hapa. Mimi nafikiri kwamba aweze ku na amechaguliwa labda kwa sababu labda yeye ameonyesha kazi zake vizuri zaidi. Kwa mfano, tuna Safina. Kuna dada mmoja anaitwa Safina, ni msanii. Huyu atakuwa ni mgeni mahususi katika maonyesho haya ya tarehe 22 ya kazi sana za ufundi kwenye ufunguzi. Ni binti mdogo, lakini kutokana na historia yake kuna vitu ambavyo viko ndani yake anavyoweza kushirikisha Watanzania. Huyu dada amefanya kazi nyingi sana za sanaa, lakini Watanzania hawamjui. Sasa tumeona kwamba tuitumie hii nafasi pia katika kuwatangaza wasanii ambao hawajulikani. Ulitutajia awali kwamba anatakiwa awe amesajiliwa na BASATA. Yeah. Lakini vile vile msanii huyu anatakiwa kazi zake zitatizamwa na jopo ambalo mmeliandaa. Pengine kuna kigezo kingine na ndio mtu aweze kushiriki? Hapana, kigezo kingine ni jopo likikubali basi unashiriki moja kwa moja. Nini lengo la jopo kukaa na kukagua tena hizi kazi? Maadili ya Kitanzania kwanza. Hilo jambo la msingi, kwa sababu kumbuka kwamba kazi za sanaa ni njia ya kufikisha ujumbe kwa umma. Kwa hiyo wanaoangalia ni wengi sana. Mtu anakuja na watoto wake, mtu anakuja na familia kwa ujumla. Sasa akija akiona kitu ambacho hakiko katika maadili ya Kitanzania kama tunavyojua, tutakuwa tunaibomoa Tanzania yetu. Isaac Mpai, mmoja kati ya watu ambao wanaangalia makumbusho lakini pia na tamaduni za Kitanzania, najua mna jukumu kubwa sana. Umezungumza swala la changamoto hiyo ya utandawazi kama kudidimiza utamaduni wa Mtanzania. Je, kuna sababu nyingine ambayo inafanya Watanzania na hasa wale wenye sanaa za kitamaduni ya Kitanzania kujitokeza? Nini ambacho kinawakwamisha hasa? Na pengine unapojibu swali hili nisaidie pia kuambia ni faida gani ambayo anaweza kaipata anapojitolea kuja Dar es Salaam kuonyesha kazi zake za sanaa na utamaduni ambao anaufanya. Kitu kikubwa ambacho kinachowakwamisha kama nilivyogusia kidogo kwamba pesa, tukiachana na mtaji, kuandaa kazi ya sanaa inahitaji muda wa kutosha, lakini kuitangaza, kuipeleka sokoni unahitaji matangazo na kadhalika. Kwa msanii peke yake hawezi. Ndio maana tumeanzisha hivi Museum Art Explosion ili kuweza kuitoa nafasi hiyo kwa wasanii waweze sasa na wenyewe kufanya nini, kuonyesha hizo kazi zao za sanaa, kwa sababu moja kati ya kikwazo kikubwa sana kwa wasanii ni kipato, mtaji. Sasa wakipata nafasi hii kwao ni mtaji, nikiwa na maana hiyo ndio moja faida ambayo anaweza kaipata. Kwa sababu katika maonyesho haya yaliyokwisha kupita tumeona kwamba wale waliofanya maonyesho wamepata mialiko nje. Sasa hivi ninapozungumzia wako Ujerumani. Kuna wako watu wako Ujerumani tayari wameshapata mialiko, wanafanya maonyesho nje. Lakini pia kupata nafasi ya kununuliwa kazi yako kununuliwa na moja kwa moja na mnunuzi mkubwa. Ukiachana na hawa madalali wanaopita hapa katikati na kuwadanganya wasanii kwamba ananunua hii kazi shilingi 10,000, akienda kule anaenda kuuza milioni moja. Baadaye tunakuja kuiona kwenye kitenge, kwenye kanga, kwenye mashati, kwenye vikombe na kadhalika. Sasa moja kwa moja huyu msanii anakutana na mnunuzi, lakini pia anapata nafasi ya kujitangaza ili aweze kutoka nje na kwenda kuutangaza utamaduni wetu. Kipato chake kitakuwa, na naamini kwa kupitia hivyo msanii atakuwa ni moja kati ya watakaoingizia hili taifa kipato kikubwa. Bwana Begashe, umezungumza swala la mtaji kwa maana ya pesa, lakini changamoto hiyo hiyo inampata yeye akiwa kule ili kuweza kufika mjini kuleta kazi zake. Pengine ninyi au BASATA mnahusika vipi, ama niseme taifa linahusika vipi katika hasa kuwaleta wale watu wenye vipaji? Kwa sababu ninafahamu Tanzania na watu wengi kama ambao wanaangalia ama hata watume kazi zao labda.